Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Apostle Daniel Msokwa. Karibuni katika kipindi chetu cha Jumapili. Leo nadhani ni session ya 7 kuendelea na lile somo letu la mpinga Kristo. Ilikuwa ni somo refu na tunalifanya katika namna ya mazungumzo. Na mazungumzo haya ya hili somo mimi ninayafanya, reference yangu ni Biblia peke yake. Reference yangu ni neno la Mungu peke yake. Ninajua kuna vitabu vingi sana vimeandikwa na watu wengi sana. Maoni mengi sana yameandikwa na watu wengi sana. Ningesema nipitie all schools of thought ambazo zimezungumzwa na watu mbalimbali kuhusu hii topic. Mimi mwenyewe ningeweza kupoteza mwelekeo kwa sababu kuna vitu vingi sana vimezungumzwa, vingi sana. Vingine ni relevant, vingine vipo relevant. Nikaona niende moja kwa moja kwenye source ambayo ni neno la Mungu. Na tumsikilize Roho wa Mungu tuone yeye anasema nini kuhusu haya mambo. Yeye ana command nini? Yeye anazungumza kitu cha namna gani? Sasa baada ya haya, wewe mwenyewe najua wewe ni mtu una Roho wa Mungu, kwa wale wenye hiyo, na ni mtu mwenye utashi, utaweza mwenyewe kupambanua na kujua lipi ni lipi katika hayo. Uzuri wa haya mambo ni kwamba itafika wakati, time will tell. Masuala ya dogma, masuala ya doctrine, masuala ya kidini, haya inakuwa ni ngumu mara nyingine kuweza kujua nini kinaendelea. Lakini time inatupa benefit, kwa sababu time au muda unatuwezesha kuja kudhihirika yale tuliyokuwa tukiyafikiria, au yale ambayo tumekuwa tukiassert, yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza, kwenye kuweza kujua kwamba je, yana mashiko, je, yana kitu fulani ndani au hayana kitu chochote ndani. So time will tell. Lakini kwa sasa iko hivyo. Sasa ile Jumapili ndo mara ya mwisho nilizungumza kuhusu hii topic, na tulimalizia pale Ufunuo 13. Tukasoma ule mstari wa 11 pale mpaka ule mstari wa 18 mwisho wa hiyo sura pale. Na tulimwangalia huyu ni mnyama wa pili. Labda nikupe summary tu kidogo. Kuna yule joka ambaye alimpatia nguvu zake yule mnyama wa kwanza, ambaye yule mnyama wa kwanza alipewa kufanya vita na watu wote, jamaa zote, makabila yote, makutano yote, na kuweza kuwashinda. Alipewa kufanya vita na watakatifu na kuweza kuwashinda. Hakuna mtu aliyeonekana kuwa ana nguvu juu ya yule mnyama wa kwanza, ambaye tulizungumza ni the secular humanism, au tunaweza kusema humanism kwa kifupi, au ule ubinadamu, watu kumweka binadamu mbele kinyume cha muumba. Binadamu na idea zake zote za Kikristo, binadamu na idea zake zote za Kiislamu, binadamu na idea zake zote za dini zote, binadamu na politics zake, siasa zake, na vitu vingine vyote ambavyo binadamu amevitengeneza to solve his own problems without God, to create his own civilization without God, kutengeneza vitu vyote bila Mungu, vyama vya kisiasa, serikali za nchi mbalimbali, vile vitu vyote ambavyo binadamu kavitengeneza, na mifumo yote ya kibinadamu ya kuweza kuenenda kujipatia faida na kujipatia salvation kinyume na Mungu, vile vitu vyote ndio yule mnyama wa kwanza, that first beast, ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana. Ule mstari wa 7 alikuwa anasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Unaona, ukienda kwenye sura ya 17 kule mstari wa 15 anaonyesha kwamba hiyo lugha, mataifa, makutano wote ndio yale maji mengi ambayo yule mwanamke anayemcontrol yule mnyama amekalia. Sasa yule mwanamke ndio huyu second beast ambaye tunakwenda kumuona hapa. Unaona?
Sasa amepewa kukalia yale maji yote ambayo yanaitwa ni kama bahari. Unavyoona bahari kwenye the book of Revelation ina symbolize makusanyiko yote ya binadamu, makusanyiko yao yote, makabila, whether ni katika form ya makabila au form ya mataifa au form ya vyama vya siasa au form ya serikali za mataifa mbalimbali, but everything ambayo imekusanya wanadamu, ndio Biblia inaita hiyo bahari au inaita hayo maji mengi. Sasa ukiangalia hapa sura ya 13 kuhusu mnyama mwingine, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Alikuwa ni ukimwangalia ana function kama Yesu, lakini sio. Ukimwangalia anasema ana pembe mbili kama mwanakondoo. Yeye yuko kama mwanakondoo lakini sio. Akifungua kinywa kunena ni joka. Ina maana this is a false religious system. Huu ni mfumo wa kidini au ni mfumo wa spirituality, lakini ni mfumo fake. Ukiuangalia unaonekana kama ni mfumo wa Kikristo lakini sio. Ukifungua kinywa chake kuongea ndipo unapotambua kwamba no, this is a snake. Kwamba huyu hapana, huyu sio mwanakondoo, amefanana tu na mwanakondoo. Ana pembe mbili zile za neema na kweli. Kwamba Yesu ndio alileta neema na kweli. Ana pembe mbili za neema na kweli, lakini akifungua kinywa hapana, ni joka anayeongea. So there's something wrong with this mnyama wa pili, kwa sababu anakuja anajipresent katika sura ya kidini, anajipresent katika sura ya Kristo, lakini akiongea ni ibilisi mwenyewe. Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa yule mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Tulishaongea hiyo kwamba ukiangalia kwenye tafsiri zile anazungumza kwamba ni jeraha la upanga. Jeraha lake la upanga, ukiangalia anasema jeraha lake la upanga kwenye mojawapo ya vichwa vyake vikapona. Kwa hiyo ni jeraha ambalo limewekwa kwa neno la Kristo ambalo ndio Biblia inaita upanga. Likaonekana kana kwamba limepona. Yesu ina maana alikuja aka strike a blow kwa yule mnyama sehemu fulani. Na ukijaribu kuangalia blow ambayo Yesu alikuja ku strike, ule upanga wake ulikuja kuipiga ile system ya Torati. Ndio maana nabii sasa Kristo ni mwisho wa Torati kwa wote waaminio. Kwamba Torati na manabii vilihubiriwa mpaka Yohana. Kuanzia hapo ufalme wa Mungu umekuwa ukiendelea. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Yesu alipokuja kudeal navyo, he came to deal with that system of governance called the Torah. Alikuja kudeal na ile mfumo wa uendeshaji wa shughuli za kibinadamu ambao ulikuwa unaitwa Torah. Alikuja akaustrike kwa upanga wake. Lakini inaonekana kwamba ni jeraha likapona. Kile kichwa kikaendelea kuongea na watu. Watu wakamstaajabia yule mnyama kwa kutokana na ile jeraha lake kupona. Watu wakamsujudia yule mnyama. Leo ninafanya summary yale ambayo tumekwisha kuongea. Haya, anatumia nguvu ya yule mnyama wa kwanza. Ina maana ili ni kanisa ambalo limeingiliwa na humanism. Ni kanisa ambalo limeingiliwa na populism. Ni kanisa ambalo limeingiliwa kwenye kufanya na kusema na kuhutubu vitu ambavyo watu wanataka kusikia. Ndio anasema siku za mwisho watu watazunguka huku na kule wakitafuta walimu wenye kusema vitu ambao masikio yao yanayowasha yanataka kusikia. Ina maana sasa hivi kuna makanisa yamejaa watu ambao they are not after the objective truth of the word of God. Hawako pale kwenye kulisikiliza neno la kweli, la neno la Mungu linavyotaka kuongea na wao. Neno linataka kusema nini? Neno lina advice kitu gani? Neno linafanya kitu gani? Linasema nini? Labda neno tulisikia linavyosema ili lenyewe litupatie mwenendo. Neno litupatie our morality. Neno litupatie structure. Neno ndo lituambie sisi ni nani, tunatakiwa tuishi vipi, tuenende vipi. Lakini sasa hivi unakuta watu wanakuja kwenye kanisa au watu wanamfuata nabii fulani au watu wanamfuata apostle fulani tayari kwa sababu kwenye vichwa vyao they already have their preconceived ideas. They have their preconceived notions and they just want a word to confirm what they think they already know. Watu wanakuja tayari wana mawazo yao ya kidini, wana mawazo yao kuhusu mwenendo, wana mawazo yao kuhusu vitu fulani. Kwa hiyo wanatafuta masikio ya utafiti, neno tu ambalo litasupport kile. Kama ni mtu ambaye anataka tu mambo ya kinabii, mambo tu ya uponyaji, mambo ya maajabu fulani, mysticism fulani, anatafuta neno linalo support ile. Sio watu ambao wako balanced.
Watu walio balanced wanatafuta neno la Mungu linasema nini, neno la Mungu linataka tufanye nini, neno la Mungu ndio lituambie sisi tu behave vipi, mwenendo wetu uwe vipi, tufanye kitu cha namna gani. Sasa ni watu wawili tofauti. Sasa na hawa popular humanism, ile yule anatumia nguvu yote ya yule mnyama wa kwanza. Ile popular humanism ndio ina control this new religious system, ndio ina control hawa watu wawe. Mfano kama sasa hivi the prevailing wind dunia nzima, politics zote zinasema tukubaliane na ushoga, tukubaliane na mambo ya aina hii, tukubaliane na vitu. Kwa hiyo unakuta kuna na baadhi ya makanisa ukiangalia hata katika hizi movement ambazo zinaendelea ulimwenguni, unaanza kutoka kuna baadhi ya makanisa yanaanza kuyumba, yanataka kuanza kukubaliana na vitu ambavyo tunajua kabisa kwamba viko kinyume na neno la Mungu. Ni kanisa ambalo linakwenda kutumia nguvu yote ya yule mnyama wa kwanza ambaye ni humanism. Zile self effort za kujiokoa, zile jitihada binafsi za mwanadamu kujiokoa nje ya Mungu, zile jitihada binafsi za mwanadamu kutengeneza maendeleo nje ya Mungu, zile jitihada binafsi za binadamu. Kuna wengine hata wanapofanya research ya medicine, sio kwamba wanataka kugundua dawa, wanataka kugundua madawa labda na vitu vya namna fulani. Kuna wengine ni kweli they are neutral, lakini kuna wengine wanataka kuprove kwamba we can map the human genome, we can map the human body. Tuna uwezo wa kuchezea mwili wa binadamu, tuna uwezo wa kutengeneza mwili wa binadamu, tunaweza kutengenezea dawa mwili wa binadamu. We do not need a god, we do not need a healer. Kwa unakuta elimu yote inatengenezwa gear. Hata wanaochunguza astronomy, wanaochunguza sayari za juu, wanaochunguza jua na mwezi na nyota na vitu vya namna hiyo, wako ambao nia yao ya kufanya huo uchunguzi wote ni kudisprove the existence of God, ni kumuondoa Mungu kwenye equation, ni kusema vitu vyote vilijiumba from the big bang, vitu vyote vilijitengeneza vyenyewe. Kwa hiyo Mungu hahusiki katika namna yoyote ile. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza vitu fulani ambavyo they exclude God from the equation, vinamuondoa Mungu, vinampa mwanadamu majibu nje ya Mungu. Zamani watu wakiuliza kwa nini kuna mwezi, Mungu anajua, Mungu alivyotengeneza. Lakini sasa hivi no, kuna mwezi kwa sababu kuna kitu kiliwahi kulipuka kikafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunatengeneza short explanations kumuondoa mwanadamu kwenye ile kumjua Mungu na nini. Kwa hiyo lakini sasa ile mnyama wa kwanza, it goes deeper. Ni kwenye kutengeneza mifumo deliberately ya kumfanya mwanadamu exist au aishi nje ya influence yoyote ile ya Mungu. Ndio maana sasa hivi hata nchi zilizoendelea na maeneo kama hayo, unapozungumza hata kitu kama no, it's wrong to do this, watu wanakuambia says who. Yani ni kama wanakudea. They just want you to say kwamba the Bible says so. Ukisema tu Biblia inasema umeshawasha moto ambao sijui utauzima vipi. Ukisema Yesu alisema umeshawasha moto ambao sijui utauzima vipi. It's like the world is daring you to say, to quote the authority of God. Ni kama ulimwengu unamtaka Mkristo, yani thubutu kusema Mungu amesema nini, thubutu kusema kama mamlaka ya Mungu imesema kitu cha namna fulani. We have completely rebelled against God. Nilikuwa ninaangalia picha fulani ya mashoga hawa wa kike wanaandamana, wamevaa t-shirt na wameshika mabango, wamesema I'm going to hell and I'm proud of it. Yani hawa ni watu ambao wamekubali kwamba ninakwenda kuzimu, ninakwenda hukumuni na ninajisifu katika hilo. Ni watu ndio ulimwengu unawakubali kwamba oh wow, you are so brave, you came out of the closet. Kwamba oh wow, yani wewe hujali tena. Umejitokeza na kukiri hujali tena. Na ulimwengu unawakumbatia watu wa namna hiyo. Ndio wanaopewa kazi, ndio wanaopewa scholarships, ndio wanaopewa vitu vya namna fulani, ndio they run the world of fashion. Sasa hivi ulimwengu wa fashion asilimia kubwa ndio hao, mashoga, wasagaji na vitu vya namna hiyo. Ndio ulimwengu ambako umeshika. Wao ndio wana determine siku hizi suti zinazovaliwa ziwe za kifungo kimoja, viwili au vitatu. Yani wao ndio they determine where the world goes. Na wao wakisema we no longer do that, watu wanaacha kufanya hiyo. Wao wana dictate perfumes za namna gani ziuzwe ulimwenguni sasa hivi. Ndio wameushika ulimwengu wa policy, ndio wana influence policy. Sasa hivi sera zote ambazo zinatungwa katika serikali mbalimbali ni lazima it must have something to do with homosexuality or feminism.
ultra feminism or secular humanism. Hiyo homosexuality, ultra feminism, secular humanism. Kwamba masuala ya kumpeleka binadamu mbele kuliko Mungu, masuala ya ukombozi wa wanawake uliokithiri kiasi, na masuala ya ushoga ndio ambayo yanadetermine sera za nchi yoyote, yanadetermine sera za NGOs na vitu vya namna hiyo. Hasa huyu mnyama wa pili anatumia nguvu zote za yule mnyama wa kwanza ambaye nimekwisha kumuelezea. Unaona? Anatengeneza sanamu ya yule mnyama wa kwanza. Anatengeneza sanamu, ni something ambacho kina represent ile ubinadamu, ile humanism. Ni kama sanamu ya yule mwanadamu halisi ambaye Mungu alimuumba. Yuko mwanadamu halisi ambaye Mungu alimuumba, lakini yuko huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa yule mwanadamu aliyeasi. Ile ndio sanamu, na ameipa nguvu kuweza kunena, kuweza kuzungumza makufuru, kuweza kumtukana hata Mungu aliyoko mbinguni. Anasema wamepewa kinywa cha kuweza kuwatukana hata wakaao mbinguni. Manake nini? Wakaao mbinguni sio watu ambao wanaishi kule mbinguni ambako tunadhani tutaenda baada ya kufa. Manake the dwellers of the Oranos, dwellers of the spirit realm, wale ambao wanaoperate kwenye New Jerusalem, wale ambao wanaoperate kwenye spirit world, wale ambao mimi na wewe, ambao we frequent the New Jerusalem, mimi na wewe, ambao tunafanya kazi yetu katika ofisi yetu ipo katika ulimwengu wa roho, amepewa kuwatukana hao. Sio tu wale waliokufa katika Kristo waliotangulia, hapana. Wale ambao wanaishi na kuoperate katika Ukristo, wale ambao wanaishi na kuoperate katika Kristo Yesu sasa hivi, amepewa kuwachukia na kutukana Mungu na jina lake ambalo ni jina la Yesu, kutukana maskani yake ambao ni sisi, na kutukana wale wakaao katika ulimwengu wa roho au wanaooperate. Anasema Paulo kwamba mmeketishwa na Kristo mahali pa juu palipoinuka katika ulimwengu wa roho. Mmeketishwa, past tense. Kwa mimi niko hapa na wewe uko hapo, lakini mmeketishwa. Hasa amepewa kuwatukana hao walioketishwa katika ulimwengu huo, wa roho. Amen. Hasa anasema naye anawafanya watu wakubwa na wadogo. Naye wafanya watu wakubwa na wadogo, matajiri na maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao. Sasa ukijaribu kuangalia kwa haya yanayoendelea, hata maandamano yaliyopo kule Marekani na yaliyopo katika nchi fulani, it's very easy to control human being. Kwenye hii issue ya Black Lives Matter, unakuta makampuni ili yaonekane yako mainstream, hiyo nimetumia kama mfano, usinielewe vibaya, ili yaonekane yako mainstream, inabidi na yenyewe yatoe matamko kwenye Twitter zao, kwenye social account, au wanatuma a blank page, au wanatuma picha fulani ambalo ni jeusi pale kuonyesha kama tuna support watu weusi au kitu cha namna fulani, ili watu waendelee kununua product zao. Nimeona sasa hivi wanazungumzia yule Tucker Carlson ambaye anaongea kwenye Fox News, yuko balanced kuhusu fairness na vitu vya namna hiyo. Wanasema kama huyo ataendelea kuwepo kwenye TV, tutakuwa tutangazi vitu vyetu kwenye nani, la sivyo Fox News imfukuze. Kwa hiyo kuna calls za namna hiyo nyingi sana. Movie fulani hatutaiangalia kwa sababu ina character, haina character ambaye ni gay. Series fulani tutazifuta kwa sababu hazina character ambaye ni gay. Kitu fulani wanazizungumza hivyo vitu sana. Wiki hii mpaka wamethreaten kuifuta mojawapo ya katuni kwa sababu ina katuni mmojawapo ni polisi, na wanachukia polisi, tunataka tuondoke. Kwa hiyo inafika mahali fulani, huyu secular humanist, huyu mnyama akiamua kwamba watu fulani wasiuze, msifanye nao biashara, au watu fulani wasinunue, wasiweze kuuza wala kununua, itakuwa ni hivyo. Sio kwamba ni mtu fulani anakuja atatokea na kusema hebu wachapishe mihuri watu wote na wasiende dukani. Hapana. Kwamba kuna namna fulani ya mfumo tu utajikuta huko outside of business. Mfano kama sasa hivi, mfano World Chambers of Commerce zikipitisha kwamba mtu yoyote ili auze kitu inabidi apewe fomu assign kwamba je, does he support homosexuality, ili tujue kwamba product yake ni halal, ili tujue kwamba product yake sio haramu, ili tujue kwamba product yake ni kosher au ni halali. Kama sasa hivi Waislamu wana product zao zimeandikwa halal,
Muislamu anapokwenda supermarket akiona halal anajua inanihusu, ananunua. Wayahudi akisoma akiona imeandikwa kosher anajua ninaweza nikaila, imetengenezwa kwa misingi ya dini ya Kiyahudi. Labda Wakristo tu ndio hatuna hiyo kitu. But what if baadaye watu wakaja wakasema kwamba wanao support homosexuality kwenye product zao waweke ile alama ya rainbow, ambao wameihijack wao ndio alama ya diversity in sexuality. Kwamba kama wewe unauza maziwa weka pale alama ya rainbow, tunajua una support LGBTQ na whatever community. Tukikaona kale tunajua you support this. Umeona? Itafika mahali kwamba watu hawataweza kununua wala kuuza wala kufanya biashara bila kukubaliana na ideology. Sababu ni issue ya ideology. Imechorwa kwenye forehead ile anyama ile nini alama imechorwa kwenye forehead, maana yake ni ideology. It's something, it's a way of thinking. It's a way of looking at things. It's a way of looking into things. Namna fulani imewekwa kwenye forehead ya mtu pale. Kwa hiyo unakuta bila kuwa na that ideology huwezi kuuza wala huwezi kununua. Bila kuwa na ule utendakazi kwenye mkono wako huwezi kuuza wala huwezi kununua. Kwa hiyo watu wanakuforce uweze kufikiri. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia hizi nitazisema tu hizi CNN, BBC na hizi MSNBC na hizi zingine zote, inabidi zi conform watu wanataka nini. Sasa hivi wako sensitive kuhusu nini? Wako sensitive kuhusu vegetarianism, wako sensitive kuhusu homosexuality, wako sensitive kuhusu kitu cha namna fulani. Unakuta wanakuwa careful kumplease yule mnyama. Hata makanisa yako hivyo hivyo, watu wanataka kusikia nini? Wanataka kusikia kwamba sasa hivi homosexuality is okay. Kwa hiyo wachungaji wanajitokeza kwamba na mimi nitamuoa mwanaume mwenzangu, na mimi nitaolewa na mwanaume mwenzangu. Vitu wanajaribu kutengeneza relevance, wanajaribu kujaza lile shimo la humanism ambalo halijai. Wanajaribu kumplease secular humanist, kitu ambacho hakitakuja kikae kiwezekane. Wanajaribu kumplease yule mnyama. Kwa hiyo amepewa kuwashinda watu wa ideology zote, amepewa kuwashinda makabila yote, na amepewa kufanya vita mpaka na kanisa na kulishinda. Kwamba sikiliza, msiporuhusu ndoa za jinsia moja, au msiporuhusu vitu vya abortion, au msiporuhusu vitu vya namna fulani, tolerant speech, wataibana injili ya kweli kwa sababu it is not tolerant. Injili ya kweli haivumilii injili zingine. Injili ya kweli inasema Yesu Kristo ni njia pekee, ni uzima pekee, na mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Haiachi room kwa Muhammad, haiachi room kwa Hare Krishna, haiachi room kwa Buddha. It's either Jesus or the highway. It's either Jesus or nothing. It's all or nothing. Lakini sasa hiyo inachukuliwa kwamba no, that your gospel is not tolerant. Kila mtu na dini yake bwana, kila mtu na imani yake. Kwa hiyo wataanza kuingia kwenye kusema wowote wale ambao wanahubiri kwamba Mungu wao ndio Mungu pekee, hao wazuiwe, wawe deregistered, waondolewe tax exemption status, waondolewe hiyo na vitu vya namna fulani. Kwa hiyo kuna threats zitakuja, kuna makanisa yatafungwa hata kwenye nchi zetu za Afrika. Kwa sababu nchi zetu za Afrika haziwezi kujitegemea. Marais wetu wanaweza wakawa wakali, wakajitahidi kwamba hapana, sisi hapana, tunagoma, lakini mwisho wa siku mtahitaji kuletewa mafuta. Wakizuia meli za mafuta kwa miezi 6 tu, magoti mtapiga. Wakizuia meli za mafuta kuja kama kwenye nchi za Afrika au nchi yote iliyogoma huku, kwamba hakuna mafuta, hakuna gesi, hakuna ndege inakuja kutua kwenu. Kwa sababu kama hakuna mafuta, ina maana hakuna ndege inayoweza kuja. Sababu itaondokaje? Umeona? Wakizuia hivyo mtajikuta tu mmepitisha mswada bungeni kwamba dini zote zitakazohubiri kinyume na kitu A, B, C, D zifutwe. Hapo ndio mateso ya kanisa la kweli yatakapoanza. Kwa sababu kanisa la kweli haliendeshwi kwa makatazo ya wanadamu. Kanisa la kweli linaendeshwa kwa commission ambayo Mungu ametoa, wito ambao Mungu ametoa. Watu watalazimika kuingia mtaani kuhubiri. Wengi watakamatwa, wengi watafungwa, wengi, lakini bado watajikuta inabidi wahubiri injili. Watateswa, lakini bado watajikuta inabidi wahubiri injili. Hapo ndio mateso ya kweli yatakapokuja, pale ambapo injili
ya Yesu Kristo inaanza kupambana na secular humanism. Ile humanism inayomweka mwanadamu mbele na kumweka Mungu nyuma kabisa. Kwa huu mfumo sasa, huyu mnyama wa pili ndio yule anaitwa nabii wa uongo. Yule mnyama wa kwanza ndio anaitwa spirit of the antichrist. Hawa ni twins. Huyu nabii wa uongo anatumia nguvu yote yule mnyama wa kwanza, na anafanya watu wote wamsujudie yule mnyama wa kwanza ambaye ni ubinadamu, na anafanya watu wote waweze sanamu ya yule mnyama iweze kunena, hata kuweza kuzungumza mambo ambayo ni makufuru mbele za Mungu. Umeona? Kwa huyu mnyama wa pili ndio the fake religious system ambayo ni nabii wa uongo. Na anasema akapewa mstari 16. Mstari 14. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wote wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama. Sasa naye anawakosesha wote wakao juu ya nchi kwa ishara alizopewa kuzifanya. Ina maana huyu mnyama wa pili amepewa, ambaye ni religious system, amepewa kufanya miujiza ambayo ni undeniable. Huwezi kukataa kwamba kuna muujiza umefanyika. Yaani labda tuchukulie miujiza ya namna gani? Labda watu waliopataga ajali wakakatwa miguu, ataweza kuifanya yote mbele ya watu wakiwa wanaona. Hii fake religious system itaweza kufanya miguu yote, labda waliokatwa maziwa kwa ajili ya kansa yaote, labda waliong'olewa meno sio kutokana na nini yaote, labda kufanya miujiza creative ambayo haikuwahi kutokea. Awakosesha wote wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Watu wanafika mahali wanakosea, wanasema inafanyika miujiza ambayo ni ya ajabu, ni high quality, miujiza fulani ya ajabu, mpaka inafanya wale watu wanakosea, wanamkosea Mungu, wanamwamini huyu mpinga Kristo, lakini ni fake religious system. Ni roho inayofanya chini ya mpinga Kristo, ambayo Biblia imeita nabii wa uongo. Haimaanishi anatoa unabii wa uongo, hapana. Unabii anaotoa ni wa kweli kabisa. Akikusomea namba zako za simu ni za kweli. Akikwambia una ndugu yako anaitwa fulani fulani ni kweli. Akikwambia ndoto ambayo umeiota jana usiku ni kweli kabisa, kila nukta, hajakosea hata moja. Lakini yeye ni wa uongo. Haijasema unabii anaotoa ni wa uongo. No, unabii anaotoa ni wa kweli kabisa. Lakini yeye ndio wa uongo. Yeye ndio hayuko sawa. Umeona? Anasema akapewa kuwadanganya watu wengi. Akapewa kuwakosesha watu wengi kwa zile ishara alizopewa kuzifanya. Kumbuka hizo ishara kapewa. Niulize swali, nani kampa nguvu ya kufanya hizo ishara? You see. Kule kwenye Wathesalonike tulishaona anasema Mungu amewaletea watu ukweli, wakakataa kuiamini iliyo kweli. Kwa hiyo Mungu akaruhusu nguvu ya uongo. God released a powerful delusion. Mungu akaruhusu nguvu ya uongo ili wapate kuuamini ule uongo wale wote waliogopa kuiamini kweli. You see. Ameruhusu a powerful delusion. Kwa hiyo watu wataingia kwenye kudanganywa na huyu, kwa sababu kapewa kuwadanganya. Amepewa kuwadanganya watu kwa sababu walikataa kuiamini kweli ya neno la Mungu. The simple truth of the word of God. They refuse to believe. Mungu akaruhusu a powerful delusion with miracles to boot. Akaruhusu na miujiza fulani ya ajabu na ishara, kiasi kwamba anasema kama siku zile zisingefupishwa asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule siku zile zimefupishwa. Ina maana utendakazi wa hii spirit of the antichrist na hii spirit of the false prophet uko katika hali ya juu, kiasi kwamba watu wote unaowafahamu bila hizi siku kufupishwa, hakuna hata mmoja ambaye angebakia kwenye wokovu. Wote wangeingia kwenye deception. Sio kwamba wangeacha kumwabudu Mungu, no. Wangekuwa na mwabudu in a deceived format. Wangekuwa na mwabudu katika namna ambayo ni ya uongo. Wangekuwa na mwabudu katika namna ambayo sio ambayo Kristo aliachia kwamba watu tuweze kumfuata Mungu kwa njia hiyo. Unaona? Amepewa kufanya miujiza ya ajabu sana. Ndio maana Yesu alionya toka kwa watu wa kipindi chake. Akasema kwamba mtu yeyote yule asiwadanganye. Akazungumza akasema kwamba wengi watakuja kipindi kile, sio wachache,
actually ni majority. Ile neno wengi ni majority. Watakuja siku ile na kusema, Bwana, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifufua watu kwa jina lako. Anasema, nitasema, ondokeni kwangu nyinyi, siwajui ninyi mfanyao machukizo. Je, wanaposema tulitoa pepo kwa jina lako, were they lying? Wanadanganya? No, hawadanganyi. Ni kweli pepo lilitoka, na ni kweli ni jina la Yesu lilitumika, na ni kweli ni nguvu ya Yesu ndio lilitoa lile pepo. Lakini anasema, ondokeni kwangu ninyi mtendao machukizo. Ona, hajasema mfanyao dhambi. Kuna tofauti kati ya sin na iniquity. Ondokeni kwangu nyinyi mfanyao machukizo. Lakini ni kweli waliponya kwa jina la Yesu, waliokoa kwa jina la Yesu, walifanya yote kwa jina la Yesu, but he just wasn't with them. Umeona? Ni spirit ya Antichrist ilikuwa inafanya kazi ndani yao. Ni kweli jina lililoponya ni la Yesu, lakini the spirit driving them was the spirit of the Antichrist. Ilikuwa ni roho ya yule nabii wa uongo. You see? Ndio alikuwa ananena kupitia vinywa vyao. You see? Akawa anafanya miujiza na ishara za namna fulani. Kwa hiyo Yesu akawa ametoa kama angalizo kwamba msiamini kila muujiza mnaouona. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Msione kwa sababu mtu ananena kwa jina langu, anafanya kwa jina langu. Wengi watakuja kwa jina langu. Sio kwa jina la mtu, kwa jina langu. Wakisema mimi ni Masihi, lakini bado watawadanganya wengi. Umeona? Wanasema kwamba yes, Yesu ni Masihi, and they will be deceptive to people. Wako sawa wenye vichaa wachache watakao kuja na kujiita wao ndo makristo wenyewe, kwamba yani hakuna Yesu tena isipokuwa mimi. Wako sawa. Hata leo hata hapa kwenye serikali yetu za nchi zetu kama Tanzania hii bado kuna wenda wazimu, unakuta wanamfananisha mwanasiasa na Mungu. Ni kitu ambacho ni common. Sasa afadhali huyu ni mtu mwanasiasa mjinga anamfananisha mwanasiasa mwingine na Mungu, lakini kitafika kipindi ambacho mtu mwenyewe yeye anajitamka kwamba mimi ni Mungu. That is also coming. Umeona? That is also coming. Lakini haya yote ambayo tunayaona sasa hivi ni manifestation of the praise of the flesh, of the praise of a human being. Wanadamu wataspeana sifa wenyewe kwa wenyewe kwamba ni nani aliye kama wewe, ni nani mpako mafuta hapa Dar es Salaam kama wewe, ni nani aliye mwalimu mzuri wa neno kama wewe, ni nani aliye mtume mkubwa kuliko wote kama wewe. Ndio maana wengine kutokana na ushamba wao wa kiroho anafika mahali anajiona ni mkuu mno katika prophets mpaka anajiita I am the major one. Ni ushamba wa kiroho. Kama mimi ndio major one of all the prophets, I'm the major one. Mwingine anafika mahali anajiita kama mimi ni rais, anaita mimi ni askofu wa mitume na manabii. Mimi ndio askofu wao. Ni watu wanajaribu kujilimbikizia vyeo vya kiroho, ni kutokana na ufinyu wao wa kiroho. Ni kutokana na ufinyu wao wa kiroho wa uelewa wa neno la Mungu. Na ni kutokana na kutokuelewa ile humanism inapofanya kazi ndani yao, hata kutafuta sifa kutoka kwa wanadamu wenzao, hata kutafuta kuwa praise na wanadamu wenzao. Ni ile secular humanism inayofanya kazi ndani yao. Ni yule mnyama yuko alive and kicking in them, seeking the worship of humanity. You see? Kwa hiyo hiyo mentality itawekwa kwenye paji za nyuso za kila mtu wa kila kabila wa kila kitu. Na zitawekwa kwenye mkono au utendaji, mkono wa kuume wa watu wa aina zote. Amen. Sasa kwa leo nichukue na detour kidogo. Twende kwenye Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Yes. Kuna mtu amenikumbusha hapa kwamba miungu tayari wameshaanza kuwepo. Nadhani mmeshamsikia Zumaridi. Ni Mungu anayeishi. Mungu mke anajiita mfalme. Hawa wote hukumu yao imekaribia sana, wala haiko mbali na haitachelewa kuja. Kwa sababu wao ni wanadamu, wamesimama kwenye miili yao ambayo ni hekalu la Mungu na kujiita wao kuwa ni Mungu. Hukumu yao haitakawia. Zumaridi na wengine wote, kama kuna Zumaridi, Zeze, sijui na vingine vyote ambavyo vitakuwepo vinajiita Mungu, wote hukumu yao haikawii, ipo karibu kuja. Lakini yote hiyo
inajimanifest kwenye upande wa kiroho, mnyama wa pili, the fake religious system, lakini iko itakayojimanifest politically, mnyama wa kwanza ambaye imemweka mwanadamu mbele kuliko vingine, mahitaji ya Mungu kuliko amri za Mungu. Imeweka mahitaji ya mwanadamu imeyaweka mbele kuliko amri za Mungu na matakwa ya Mungu. Sasa hapo ndipo ambapo shida inakuja. Sasa nataka tubadilishe gia kidogo kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Kuanzia ule mstari wa 13. Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na wao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya. Umeona, anasema, mtarudia hapo, na sasa nataka nieleze something very profound. Mambo msikizo mstari wa 14. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa hiyo Yesu atakapokuwa anarudi, hatarudi peke yake. Kuna watu ambao watakuja pamoja naye, ambao walikwisha kulala kabla. Ambao uiweke hiyo kichwani. Wote waliokwisha kulala kabla, wote waliokwisha kufa kabla, anaporudi Yesu watakuja pamoja naye. Mungu anasema Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. That's very important. Tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Sasa haya maneno ambayo anayazungumza hapa ni maneno very key. Hiyo paragraph imejaa ufahamu mkubwa sana wa siri za kimungu, imejaa ufahamu mkubwa sana wa siri za rohoni. Anazungumza vitu fulani ambavyo ni very deep hapa. Nataka tuanze kuzichambua some of these elements. Kwanza, hawa watarudi pamoja na Kristo. Anasema wale waliokufa kabla hatutawatangulia, watafufuliwa wao kwanza, and then sisi tutanyakuliwa pamoja nao. Lile neno umetumia kunyakuliwa pale, hapazo, neno la Kiunani hapazo, maana yake to pluck by force, to lift up by force. Ni kama umeweka kitu kwenye mkono wako hivi, halafu mtu apite pap akikwapue, ndio ambacho kitatokea. Kwa hiyo atakapokuwa akija Kristo, wale waliokufa katika Kristo kwanza watapata uhai wao, watafufuliwa na kuvikwa miili mipya kwanza, before us, kwanza. Halafu sisi anasemaje? Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Hatunyakuliwi kwa Yesu, hapana, tunanyakuliwa katika mawingu. That is very significant, kwamba unyakuo unaotokea ni wa kwenda pale walipokwenda waliofufuliwa. Wale waliofufuliwa wamekwenda kwenye kitu ambacho Biblia imekiita wingu, na sisi tunanyakuliwa kwenda katika wingu. Halafu pamoja na wale walioko katika wingu, we are going to meet Christ. Anasema pamoja nao katika wingu ili tumlaki Bwana hewani. Sasa jaribu kuangalia lugha ambayo anaitumia pale.
ili uelewe katika mawingu ni lugha ambayo imetumika kwenye maeneo mengi sana katika Biblia. Labda nitaje tu kwa kifupi kwa wale ambao wanaandika. Ukiangalia kwenye Mathayo 24 mstari wa 30, anasema mwana wa Adamu anakuja katika mawingu ya mbinguni, clouds of heaven. Halo, ninaomba unisikilize vizuri hapo. Anakuja katika mawingu ya mbinguni, clouds of heaven. Labda tuiangalie, sijajua kama wameitafsiri sahihi kwenye Biblia ya Kiswahili. Niangalie mara moja pale Mathayo 24 mstari ule wa 30. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote na ulimwengu wote watakapomuombolezea, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na utukufu mwingi. Hasa lile neno pale mbinguni sio anga hii. Haya sio mawingu haya tunayoyaona kwenye mbingu hii ambayo tu air. Sio haya. Umeona, mawingu haya ni mawingu ya mbinguni. Kwa hiyo kitu anachokizungumzia pale lazima ni fumbo fulani kiroho. Kwa sababu sasa mawingu ya mbinguni, ukiangalia neno mbinguni oranos, a plane of the above, ile ni ile nyanja ya ulimwengu wa tofauti, ni nyanja ya ulimwengu wa juu, ni nyanja ya ulimwengu wa roho, Uranus. Sio hii mbingu hizi ambapo mvua inatoka, humo ambapo ndege wanaruka na ndege hizi zinaruka, sio mbingu hii. Sasa Yesu anakuja na mawingu ya mbinguni. Ukiangalia Mathayo 26:64 inazungumza hivyo hivyo. Ukiangalia Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7, anakuja na mawingu. Si ndio? Anakuja na mawingu sio kwamba kwani kabla Yesu ajaje sasa hivi mawingu hayapo. Tayari yapo yale pale, hata mimi ninarekodia leo nje ninayaona. Umeona? Yale pale, lakini anakuja na mawingu. Kwa haji na mawingu haya ya mvua. Kuna mawingu ambayo yamemaanishwa. Ndio maana kote anapozungumzia anasema clouds of heaven. Clouds of heaven. Clouds of... Kwa nini iwe ni significant mawingu? Kwa nini asiseme tu Yesu anakuja kutokea juu? Ingekuwa ni rahisi zaidi kwake kwa neno la Mungu kusema Yesu anakuja kutokea juu. Kwa nini asema anakuja na mawingu ya mbinguni? Kuna kitu ambacho kinazungumzwa pale. Sasa kwenye Biblia anazungumza vile vile kwamba since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, kwa sababu tumezungukwa, ile kwenye Waebrania, kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Wingu kubwa la mashahidi ni wale wote waliotutangulia kule nyuma. Wote waliotutangulia enzi za kina Elia, wote waliotutangulia enzi za kina Abrahamu, wote waliotutangulia enzi za kina Musa, wote waliotutangulia wenye haki, wote waliotutangulia wanatengeneza kitu kinaitwa wingu, a cloud of witnesses, wingu la mashahidi. Na hata Yesu alivyokwenda kwenye Mount of Transfiguration, kuna wingu lilishuka pale. Alionekana baada ya wingu kushuka ni nani? Elia na Musa, watu. Na hata Yesu siku anaondoka anasema wingu likampokea. Ukiangalia katika Matendo ya Mitume, siku Yesu anapaa, anaondoka, kisha wingu likampokea. It's normal. Kama ingekuwa ni kitu ambacho anazungumza amepotelea kwenye mawingu haya ya kawaida, isingekuwa na umuhimu wa kutaja kiasi hicho, kwa sababu hata ndege za kawaida zikiruka unaiona imepotelea kwenye wingu. Unaona imepotelea kwenye mawingu. Lakini hapa ilitajwa because that had prophetic significance, kwamba Yesu alipokuja wingu likampokea. Na anaposema kwamba yani wingu lilivyomreceive ni kwamba he went into the cloud, ni kwamba he joined the ranks of the spirit, he joined the ranks of the departed, he joined the ranks of the holy ones who departed before him. Kama Daudi anasema akalala na baba zake, ni aina fulani ya kusema kwamba akaondoka kulijoin lile wingu la watakatifu waliotangulia. Kwa hiyo sasa Yesu hapa anaposema sasa, tasoma kwa mstari wa 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu, parapanda na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Katika mawingu. In the clouds. You see, we shall be raptured together with them in the clouds. We shall be hapazo together with them in the clouds. Tutachukuliwa vup, yani ni kama kitu kinavutwa shup, kinakwenda kujiunga kwenye wingu pale. Lile wingu ambao tayari wale wengine wapo, tayari wale waliotukuzwa wapo. Anasema we have come to a city of righteous men made perfect. Tumekuja kwa mji wa watu wenye haki waliokamilishwa na Mungu. Ndio hapazo. We have come to the city of righteous men made perfect. Halafu sasa pamoja na hili wingu na wale waliotangulia wote zamani, pamoja sasa tunamlaki Bwana hewani. Sasa angalia neno linalosema pale hewani. Hewani haiwezekani ikawa ni this physical element ya air. Hapana. Anazungumzia mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu wa roho. Ukiangalia neno air, maana yake lile neno ambalo wametamka pale hewani linamaanisha circumambient. Ukiangalia kwenye Strong's Concordance, circumambience, kwamba ni mazingira. Haya mazingira tunakwenda kumpokea Bwana katika mazingira ambayo sio terrestrial, sio mazingira ya duniani, ni mazingira haya, ni mazingira ya juu. Kwa hiyo sisi pamoja na waliofufuliwa na hili wingu kwa pamoja linakwenda kumlaki Bwana. Kwa hiyo kwa pamoja tunakwenda kutawala. Ndio maana tunasema Mungu anakuja pamoja nao. Anakuja na wale waliotangulia. Ina maana wanafufuliwa kwanza vup. Halafu pamoja wanakuwa presented pamoja na Kristo. Wanakuwa wanashuka pamoja na Kristo. Halafu sisi tuliosalia tunakuwa caught up together with them. Sasa basi, haimaanishi kwamba anaposema Yesu anashuka kutoka juu kwamba atashuka physically katika namna fulani hivi, kwamba atashuka kutoka, kwa sababu kwa hapa Tanzania juu yetu ni tofauti na juu ya Australia, sababu dunia ni mviringo. Kule down under juu yao ni chini kwetu sisi. Kwa hiyo anapozungumzia Bwana mwenyewe atashuka, neno ambalo ametumia pale kushuka ni neno ambalo linaonyesha to descend from a higher position of physicality to a lower position of physicality. Ni to precipitate, ni to appear. Ni kitu ambacho now you don't see it, boof, now you do. To descend from a higher frequency to a lower frequency. Ni kwamba Bwana atashuka kutoka katika ulimwengu wa roho au ulimwengu ulioko juu kutokea kwenye huu ulimwengu ulioko chini. To appear. Lile neno maana yake to manifest. Atajimanifest. Atatokea. Kwa hiyo sio kama mbingu zitachanika hivi siku moja jioni halafu Yesu yule ataanza kuteremka kutokea pale. No. Ni to descend from a higher plane of physicality to a lower plane of physicality. To descend from a spiritual realm to a physical realm. Kutokea poof. Huyu hapa ametokea katika ulimwengu huu. Na wale ambao walikufa zamani watatokea pamoja naye. Alafu kuna sehemu Paulo anasema and we also shall appear with him. Kama Bwana atakapotokea na sisi tutatokea pamoja naye. Tutatukuzwa pamoja naye. We shall appear with him. Tutatokea pamoja na Kristo. Haleluya. Ndicho ambacho anafundisha. Kwa sisi tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, lakini sio katika hewa hii anayoizungumza. Sasa labda ngoja niwaambie. Mnakumbuka tumeongea sana kuhusu yale maji mengi. Mnakumbuka tumeongea sana kuhusu ile bahari. Bahari ni nini? Bahari nimesema ni sea of humanity. Tumeambiwa wenyewe, tumepewa tafsiri ambayo ni sahihi kabisa kwenye Ufunuo sura ya 17. Kwamba bahari ni hao watu wengi, ni jamaa, ni makutaniko, ni kila lugha, ni kila kabila, ni everything. The pool of humanity inaitwa bahari. The pool of humanity inaitwa maji mengi, ambao ndio sehemu ambapo ana operate yule mwanamke kahaba, ndio sehemu ambapo ana operate yule mnyama. Ni the pool of humanity. Sasa angalia mifano ya kiroho jinsi ilivyo. Kwamba wanadamu walio hai na mambo yao wanaitwa bahari, wanaitwa maji mengi. Naomba niwaulize swali. Bahari ikipigwa na jua
ikiangaziwa nuru, kunatokea kitu kinaitwa evaporation. Yale maji yanabadilisha form, yanakuwa mvuke, yanapanda juu, yanatengeneza kitu kinaitwa mawingu. Kwa mawingu ninayoyaangalia pale ni sehemu ya maji, yalikuwa sehemu previously huko nyuma, yalikuwa ni sehemu ya maji yaliyoko huko chini. Kwa hiyo anaposema Yesu anarudi na mawingu, yale mawingu yaliwahi kuwa sehemu ya maji mengi yaliyoko hapa duniani. Yalikuwa sehemu ya kila jamaa, yalikuwa sehemu ya makutaniko, yalikuwa sehemu ya kila kabila, yalikuwa sehemu ya kila lugha, yalikuwa sehemu ya kila falme. But they evaporated to a higher state of existence. Yakapanda juu, yakaenda kwenye hali ambayo ni ya juu kutoka kwenye hali iliyopo sasa. Yakapanda juu, yakaenda kuwa mawingu, yasiwe tena maji mengi ambapo yanatawaliwa na yule mwanamke. Yakapanda juu, ina maana yamevunwa kutoka kwenye ile hali ya maji mengi, yamekwenda kuwekwa juu kuwa katika sehemu ya higher elevation. Ndio maana nasema sisi tuliosalia tutapandishwa pamoja nao, tutakwenda kuwa sehemu ya yale mawingu. Tutapandishwa, tunatoka kwenye maji mengi, tunakwenda kuwa sehemu ya yale mawingu. Hiyo ndio maana ya mawingu. Yesu anakuja na mawingu, anakuja na wale ambao walikuwa kwenye sea of humanity, waka evaporate and they died. Wengine walikufa katika vita, wengine walikufa kwa magonjwa, wengine walikufa natural, but either way they evaporated from the sea of humanity, wakaingia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana every time we see people who are dead in Christ, wanakuwa represented na cloud, wanawakilishwa na mawingu. Na Yesu Kristo anakuja na mawingu, na ni wingu lililompokea alivyoondoka, na ni wingu lililokuja anasema alivyokuja yule na alivyokuja Musa na Elia, Biblia inasema walikuja kuongea kwa habari ya kuondoka kwake. Na siku anaondoka kwake walionekana two anthropos, wanaume wa kibinadamu wawili. Wakawaambia wanafunzi wake, kwa nini mnashangaa? Atarudi katika namna hiyo hiyo mnayoona anaondoka. Namna ipi aliondoka? Aliondoka kwa wingu kumpokea, na atarudi vile vile kwa wingu hilo hilo kumpokea, kwa sababu sasa tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Halafu lile wingu kwa pamoja linampokea Kristo. Kama nilivyompokea alipokuwa akiondoka hapa duniani, wingu hilo hilo litampokea wakati anaporudi duniani. Lakini wingu ni wale binadamu ambao wamesha evaporate. Ili yale mawingu yaweze kukaa kule juu, pamoja na kwamba ni maji na yenyewe ni maji, inabidi ya exist katika form ambayo ni tofauti, form ya gas. Ndege zinapita katikati yake, inatokeza upande wa pili, wala haiko mbichi, kwa sababu ni maji ndio, lakini yana exist katika state nyingine. Ndivyo watu waliokuwepo hapa duniani katika maji mengi, baadaye wanaondoka, wana exist katika state nyingine ya kiroho, ndipo tutakapokusanywa pamoja nao. Kwa hiyo unaposikia tunazungumza kwamba Yesu anakuja na mawingu, anakuja kutoka mawinguni, ujue hivyo kwamba anakuja anakuja kutoka katika zile roho ambazo zilishaondoka tokea zamani, zitakuja kumlaki tena hapa duniani, zitakuja kumpokea pamoja na sisi tukiwa tumeshachanganywa pamoja nao. Siku ya Yesu, kuna watu wanaamini kwamba Yesu hatarudi. Mimi siamini hivyo. Ninaamini kabisa kwamba Yesu atarudi katika huu ulimwengu. Huu ulimwengu ulioko sasa utabadilishwa. Kutakuwa kuna mbingu mpya, kutakuwa kuna nchi mpya ambamo haki inakaa ndani yake. Ninaamini kabisa kwamba utawala wa Yesu Kristo unaoonekana utakuja kurudi katika ulimwengu huu, utawala unaoshikika. Atatawala pamoja na wale wote ambao walikuwa ni waaminifu kwake. Atatawala katika ulimwengu ambao hauna dini tena, hauna Ukristo, hauna dini yoyote ile. Atatawala katika ulimwengu ambao hauna makanisa. Atatawala katika ulimwengu ambao hauna unafiki na hauna chuki. Atakuja Yesu kutawala, na atarudi katika ulimwengu, na kila jicho litamuona, na waliokufa na walio hai wataona his return. Something will have changed. The elements of this world are going to melt. Hivi vitu ambavyo tunaviona vinavyoonekana kwa macho vitayeyuka kwa kishindo kikubwa na kwa joto kubwa. Hii dunia itakuwa renovated, itakuwa recreated. Anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki yakaa ndani yake. Lakini ni kwa ajili tu ya wale ambao wamevumilia, na wale ambao wamesimama kinyume na yule mnyama, wamesimama kinyume na yule mnyama wa kwanza ambaye ni mpinga Kristo,
ambaye amepewa kufanya vita na wateule hata kuwashinda. Wamekubali, loving not their lives unto death. Kwa Ufunuo inasema kwamba wale watu hawakuyapenda maisha yao mpaka mauti. Watakubali kufa kwa ajili ya Kristo. Watakubali kuaibishwa kwa ajili ya Kristo. Watakubali kufungwa kwa ajili ya Kristo. These days are upon us. Hizi siku zimekaribia na zimekwisha kutufikia. Ndani ya muda mfupi haya mambo ambayo ninayaongea na kwenda kutokea na hayatakawia, kwa sababu zile ishara ambazo zilizungumzwa za haya mambo kutokea tayari zimekwisha kuwako. Tayari zimekwisha kuonekana kwamba yes, this is the time we've been waiting for. Look at how humanity loves itself. Angalia jinsi gani binadamu wanajiheshimu na kujipenda wao. Haki za binadamu, kila kitu, I have rights. Ninazo haki ya kuamini au kutokuamini. Tunanukuu haki zetu hata mbele za Mungu. Mungu hana usemi tena juu ya mwanadamu. Mwanadamu amekuwa na haki ambayo ni kubwa juu hata ya Mungu mwenyewe. Tumekuwa ni waasi sisi. Dini zetu zimemuasi Mungu. Maaskofu wetu wamemuasi Mungu. Wamejipenda wenyewe, wamejitukuza wenyewe. Hata ukienda kwenye huduma zao, unaona bango kubwa limebandikwa pale, Daniel Musokwa Ministries. Yesu utakuja kumsikia kesho au baadaye. Daniel Musokwa inaonekana pale Ministries, lakini Yesu haonekani popote kule. Unasogea pale kwenye Daniel Musokwa Ministries kusikia kinachohubiriwa. Unajaribu kusikia, unayemsikia ni Musa tu. Unayemsikia ni mzaliwa wa kwanza, ukombozi wa vitovu, kukanyaga mafuta, keki za upako, juisi za upako na vingine vyote. Unaona jina la mwanadamu na mafundisho ya mashetani. Unaona jina la mwanadamu na mafundisho ya mapepo. Unaona jina la mwanadamu na mafundisho ya makufuru. Yesu humsikii hata kidogo. Ingekuwa ni Yesu ni wa kuonewa huruma, tungesema maskini Yesu. Amekufa kwa ajili ya watu, amekuja kwa walio wake, lakini walio wake hawajampokea, wamemkataa. Wanalitumia jina lake kupiga hela. Wanalitumia jina lake kuyakuza majina yao. Wanalitumia jina lake kufanya ufisadi ndani ya kanisa. Wanalitumia jina la Yesu kujipendekeza kwa wanasiasa. Wanatumia jina la Yesu kujipendekeza kwa marais. Wanatumia jina la Yesu kujipendekeza kwa mawaziri. Wanatumia jina la Yesu kujipendekeza kwa wabunge. Mnyama wa pili. Watu wote wanaojipendekeza kwa mwanasiasa ni members wa mnyama wa pili. Watu wote wanaojipendekeza kwa wanadamu na kulicompromise neno la Mungu ni members wa mnyama wa pili. Watu wote wanaoendelekeza agenda za kibinadamu na ukombozi wa binadamu nje ya Kristo, na kama binadamu anaweza kujikomboa nje ya Mungu, ni sehemu ya mnyama yule wa kwanza. Mungu atusaidie na tufungue macho. Somo hili tutaendelea nalo katika Jumapili ijayo, lakini kwa sasa naomba niishie hapo. Mungu wangu awabariki sana.